Na mtazamaji, Kimani Ichungwa vunja ukimya wake masaa machache baada ya maandamano makubwa kung'oa nanga mjini Nairobi. Mbunge wa Kikuyu mheshimiwa Kimani Ichungwa ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, jioni hii amedai kuwa kiongozi mstaafu katika nchi hii anamfanyia Ruto hujuma kisiri kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu ili kusukuma mpango huo kuendelezwa katika faragha yake jiji la Kiambu. Akitumia akaunti yake ya Twitter saa chache baada ya Nairobi CBD kutikiswa na maonyesho yani maandamano ya housing levy, ambapo Wakenya wanaofanya kazi katika miji mbalimbali walipinga uamuzi wa mahakama kutangaza tozo hiyo kuwa ni kinyume na katiba, ikisema kwamba ingesababisha hasara ya kazi. Ichungwa alishangaa kwa nini kiongozi huyo ambaye wakati mmoja alikuwa na nguvu nchini Kenya na kusanya wanablogu na kukataliwa kwa kisiasa huko Kiambu. Tafakari yangu juu ya jinsi mtu ambaye amepewa heshima ya kuhudumu katika afisi kuu alihujumu taifa kupitia utekaji nyara wa serikali, inachukua muda kuwahamisha wanablogu na kukataa kisiasa kujaribu kuhujumu ajenda ya msingi, ajenda ya pili kumradhi, ya ajenda ya makazi nchini Kenya, ikilenga hasa Kiambu kwa kutumia mambo yasiyo na msingi yani propaganda. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo yake Kimani Ichungwa kama unavyotazama kwenye screen yako kupitia Twitter, Kimani Ichungwa aliandika hivi: my reflections on how one who has been honored to serve in high office sabotaged the nation through state capture takes time to mobilize bloggers and political rejects to attempt a second sabotage of the housing agenda in Kenya with particular focus on Kiambu using baseless. Hata hivyo mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na madai yake Kimani Ichungwa dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na maandamano ama maonyesho ya jana Nairobi CBD? Na kuachia uwanja huu wa comment section, furahia kusubscribe kwa taarifa zaidi.